Ni siku njema nyingine mpya Bwana ametupatia katika maisha yetu. Karibuni katika kipindi hiki maalum cha neno la Mungu, matangazo ya kazi ya Bwana na maombi. Baba yetu Mungu mtakatifu, shema alipa juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wema na ulinzi wa pekee utendea kila mmoja wetu. Anza nasi katika kipindi hiki, maliza pamoja nasi, fanye siku ya leo kwa ya baraka kwa maisha ya mmoja wetu na sisi wote, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Tunaendelea na mikutano ya mahubiri ya neno la Mungu, mikutano mikubwa ya neno la Mungu na semina za maisha bora zinazopelekwa na Global Family Net Conferences katika ulimwengu mzima. Karibuni sana. Somo letu la leo linasema, katika maisha haya chukua tahadhari. Katika maisha haya chukua tahadhari. Ni somo la 15 katika mfululizo wa masomo haya yanayobebwa na mada hii, chukua tahadhari katika maisha haya. Tunaendelea, tunasonga mbele na moto wetu. Tumekaribia nyumbani. Kulingana na dalili za nyakati, tunaonyeshwa na kuambiwa ya kwamba tumekaribia sana nyumbani. Kristo Yesu anakuja upesi kutuchukua nyumbani. Na hivi tumia vizuri maisha haya, tumia vizuri fursa hizi, ukaweze kujiandaa wewe na nyumba yako na marafiki zako na ndugu zako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Somo letu la leo, kama ulivyokwisha kusema, linasema chukua tahadhari. Katika kitabu cha Mhubiri kuna tahadhari nyingi sana tunaambiwa. Tahadhari nyingi sana tunaambiwa. Hata ukiorodhesha idadi yake haitamalizika. Lakini nataka tu nikutajie chache ambazo zitakusaidia katika maisha haya ya leo. Neno la Mungu linasema katika sura ile ya 9, fungu lile la 5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa. Mapenzi yao ni machukio yao, na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hili ni jambo la kwanza kuchukua tahadhari, ya kwamba maisha yetu hapa duniani tunaoishi, tunafahamu iko siku tutakufa. Iko siku, ndugu yangu, utalala mauti. Na kama utalala mauti, neno la Mungu linasema hautajua neno lolote, hata hutakuwa na sehemu tena duniani. Hawatakutaja katika orodha ya wanadamu duniani walio hai, maana kumbukumbu lako limesahauliwa, umeondolewa katika orodha ya wanadamu. Mapenzi yako, mambo uliyoyapenda, kama ni chakula, kama ni mavazi, kama ni nyumba, kama ni michezo, kama ni jambo lolote lile, na kazi zako zote zitakuwa zimekoma. Machukio yako, mambo uliyoyachukia, watu uliowachukia, bifu ulizokuwa nazo, hazitakuwa na kazi tena. Hata kama ulikuwa na husuda ya namna yoyote, itakuwa imepotea yote pamoja, wala utakuwa na sehemu yoyote tena chini ya jua. Umelala mauti, umefariki, umekufa, husikii kitu, huoni kitu, huwezi ukatenda kitu. Hata wakikugeuza kuna kule, wakakupeleka kuna kule, haupo hai tena. Pumzi ya uhai ilitoka na mwili umebaki, hauna uhai. Watakacho kifanya wanadamu wenzako ni kushusha katika udongo wa nchi, utazikwa na utabaki hapo mpaka parapanda ya Mungu itakaporia. Wengine watapata uzima milele katika ufufuo wa kwanza, na wengine mauti ya milele katika ufufuo wa pili. Kwa jinsi hiyo maisha yetu hapa duniani, ni lazima tuchukue tahadhari. Tahadhari ndani yake ni kwamba maisha yetu yaweze kuwa karibu sana na Mungu. Mungu akatulinda, akatutunza, akatuhifadhi. Ikiwako dhambi yoyote, ni vizuri kuiungama, na ni muhimu kuiungama, kuitubu na kuiacha, ni kuyatoa maisha haya vizuri. Na pia jambo jingine ni kuutumia muda wa maisha yako vizuri. Katika miradi mingi unaweza kuifanya, moja ya mradi mkubwa katika maisha yako ni kulihubiri neno la Mungu kwa hali na mali, kulipeleka neno la uzima, kuwashuhudia wengine
habari ya upendo wa Mungu aliyemtoa mwana wake Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, kufanya kazi kwa ajili ya wanadamu wenzako, kutoa muda, kutoa nafasi, kutoa fedha, kutoa vitu, kujitoa kwa ajili ya wanaumia. Yesu akawaambia watu, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkaja kuniona, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa na kiu mkanywesha maji. Watu watauliza ilikuwa ni lini Bwana? Atawaambia ni pale mlipomtendea mmoja wa wanadamu wadogo duniani, uligusa moyo wangu. Maisha yetu hapa duniani ni ya kuwekeza. Wekeza katika wema, usiwekeze katika mabaya. Tenda mema, maana utaenda wala utakumbuka, mema yatabaki yanasemwa. Ndugu zangu wapendwa, hilo ni tahadhari namba moja. Tahadhari namba mbili, anaendelea kusema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu endako wewe. Tahadhari hiyo ni inaendelea kuongezwa ya kwamba chapa kazi zako, chakalika, fanya kazi, usibweteke, maana kuna watu utawaacha waliokutegemea. Utawaacha na kitu gani mikononi mwao? Kuna watoto wako, kuna mme wako, kuna mme wa mke wako, kuna ndugu zako, kuna jamaa zako, kuna wazazi wako. Unapofanya kazi, chakalika, na Mungu atatia muhuri, atabariki kile utakachokuwa umekifanya. Hatufanyi kazi kwa bidii kwa sababu tutakufa. Hilo tunajua, tutakufa. Kama Yesu atatukuta tukua hai, sawa. Kama atakuta umelala, sawa. Lakini chapa kazi, chakarika, tenda kazi yako kana kwamba leo ndio mwisho, kana kwamba kalenda imesogezwa, kana kwamba hatima yako imekaribia. Kama mgeni aliye ndani ya inchi, visa yake inaisha, anaondoka, anaenda zake nyumbani. Hilo ni tafakari, hiyo ni tahadhari namba moja, ya kwamba kwa kuwa maisha yetu hapa duniani mafupi, tena hajarujulikani, siku unayoipata usichezee, itumie kwa utukufu wa Bwana. Tahadhari namba mbili, natoka ya Mhubiri 10 mstari wa 4, nasema, roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo, kwa maana roho ya upole utuliza machukizo yaliyo makubwa. Hii ni tahadhari namba mbili. Utakapoenda kazini, utakutana na watu, utakutana na viongozi wengine, na wakuu wako wa kazi, wengine watumishi wenzako. Inasema neno la Mungu ya kwamba roho ya kiongozi, roho ya mtawala itakapochukizwa na wewe, nawe akaanza kukuuliza maswali, akaanza kukuhoji, akaanza kukuambia, akaanza kukukanya, pengine umeharibu kazi, pengine ukufanya viwango vinavyotakiwa, pengine ulisahau au ulichelewa au umefanyaje, neno la Mungu linasema usiondoke kwa haraka, unarusha maneno, unatupa maneno, wala usiandike mabarua kwa haraka na kuyatupa mezani. Usifanye hivyo, maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Unapokunaishi na watu, unapoishi na binadamu, kuna siku utapungua viwango, ya kupaswa uweze kuwa mpole, uweze kuwa na subira. Kuna siku nyingine itakuharibikia. Tahadhari, chukua tahadhari, usirushe maneno wala kutenda mabaya, maana upole hutuliza ghadhabu. Kuna watu wengi, hata wanawake katika nyumba zao, wanazoea kurusha maneno kwa uume zao. Huwezi kujua moyo wa mume wako unafika kiwango gani. Unarusha tu maneno mabaya kwa mume wako, unarusha, unarusha. Mwanafunzi unarusha kwa mwalimu, unarusha, unarusha, unarusha tu. Mgonjwa unarusha maneno kwa nesi na daktari, unarusha tu, unarusha. Abiri unarusha tu kwa rubani, unarusha tu kwa dereva maneno, unarusha tu, unamrushia boda boda, wabajaji, wapiki, unarusha. Angalia sijaka kubwaga, akakuingiza katika shida. Upole na unyenyekevu hutuliza mambo sana. Tahadhari namba mbili hiyo. Tahadhari namba tatu, fungu la 8. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma, nyoka atamuuma. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, na yapasuaye miti huona hatari katika hiyo.
Mwenye kuchimba shimo atadumbukia ndani yake. Kuna watu ambao wamezoea kuchimba mashimo, wanawachimbia watu. Wengine wanachimbia kwa midomo yao, wanawachimbia kwa wasema vibaya, wanawachimbia watu. Usichimbe, usimtengeneze mtu jambo la kuja kumaliza, kumwangamiza. Ujue hilo shimo litakumaliza we mwenyewe. Ujue hilo shimo litakumaliza wenyewe. Hizi ni tahadhari chache napenda kumaliza hivyo. Nikimaliza na vijana, inasema kijana, chukua tahadhari katika maisha yako, katika mwenendo wako, chukua tahadhari sana sana. Na ninyi raia, chukueni tahadhari kwa viongozi. Maana fungu la 20 nasema usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako usimtukane, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa angani ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Usimtukane rais wa nchi, usimtukane rais wa nchi, usimtukane mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, usimtukane mkurugenzi, usimtukane afisa tawala katika nchi zenye mfumo wa utawala, usimtukane kiongozi wa serikali, usimtukane kiongozi wa watu, mwenyekiti wa kijiji, usimtukane kiongozi, usimtukane mchungaji, usimtukane askofu, usimtukane aliyewekwa na watu, aliyechaguliwa na Mungu aongoze watu wake. Ukifanya hivyo, unaweza ukalisema neno hilo mahali pa siri, ndege watalinyakua. Usitukane watu, usiseme vibaya, usiwawekee vikwazo, usilete vitimbwi, maana ndege watasikia nalo litawafikia hawa kuu. Ndege wa anga wataichukua sauti yako, na mwenye mabawa ataitoa habari yake. Utajificha wapi? Mungu akupatie siku njema. Na tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, patie tahadhari kubwa katika maisha yetu, patie tahadhari kubwa. Maisha yetu ni mafupi, patie tahadhari kubwa. Hata namna ya kula na kunywa, hata namna ya kuishi na kutenda, maisha yetu tuweze kuyatowesha katika uzembe wa namna yote, tupatie tahadhari mioni mwetu. Hata katika maisha ya utumishi wa kazi zetu, tukichapa kazi kwa bidii, tukijua ya kwamba kuna siku hatutatenda kazi tena. Hata katika mahusiano na viongozi, hata katika mahusiano na jamii, tunaomba tupate tahadhari kubwa, na katika tahadhari hizi zikaweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Bariki kazi ya leo, bariki huyu mtu wako ambaye ameharibu mambo hapo mwanzo, anaporudi kwako akinyosha mkono wake, umpokee na kumsaidia. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tuseme amina. Amen.